action. Aha. Watu ananyuki piga makofi hivi. This is DJ Oradora Gionyado. Wanyu negwa mbole adeni. Ona iyo tianda nedena. Usio yo koi mbele yako. Neda mera rasi uwezi. Matui nene kore kai. Usio mbele mia wakia. Namo honia wa modemi. Gai nyako magadena. Soka dole
This is DJ Helper 254. JCM2B. Compassion. Nyona gamba kera namba kera huba. Nadigwe weyuka ire nyoro siro. Goroi ne akwato donde mogo daidi. Tamenya kona neve omatu geti okuro. Betu gire akutonu ni amu anyan. Namita ngomwe anyotano gaga. Kujore. Ya moñaka ya me vega intare na tiempere la ine o tu conde guaduma estu mandaga que ana de naikera gerero tu o no lio aliara que lo como gadera que iba cua quineria que lo coge a cua y me mandó pirando que tiga gongo de no ya de nani que ya me llamaro de no doy a Helper 254. Watu wananyuki bwana asifiwe. Mko salama. Si tuliinuliane mkono hivi kwa sababu tunapendana. Sisi tunaitwa wana JCM na sisi ndio tumewaletea raha na injili. Na raha na injili ni sisi tunakuletea kavagara. Toka kuera kavagara. Na ukiingia hapa ndani ya hii supermarket kuna kavagara ambayo tunaita Raha Premium. Tuna Mwevoko ambayo tunaita Joy Max Mwevoko. Na pia kuna Raha Ngano. Itoishe shio the shumete Joy Millers Limited. Adia mauma karetie mwogithi yomuneneo wa JCM TV. Ni muturora gira? Na higa na madho maga na yamwe na hithiwe Sunday. Yani ukorago na nyuki na turado ma headquarter. Na sasa hapa na nyuki tuko na kanisa letu la JCM. Hapa. Na pastor wetu wananyuki yako hapa. Nataka awasalimie na waambie mahali kanisa linakuanga. Nigetha aria me ngoro yako igua ni ladha, mathie mathomage. Aria maigua matingenda kuona uri ungi akiria thina, mathie ha. Aria maigua kuri na maithori maigua mundu uri ungi ni ararira, mathie ha. Mathie ha. Wacha awasalimie dakika moja na waambie mahali kanisa liko. Bwana asifiwe. Niinulia mkono wako tu nisalimie watu wa Nanyuki. Hallelujah. Majina yangu naitwa Pastor Benjamin, nimeokoka Kristo ni Bwana. Najua siku ya leo imekuwa siku kuu kwa watu wa Nanyuki, wakaji wote wa Nanyuki. Ni Mungu amefanya tukafika mpaka hapo tumefika. Ni kwa sababu kioneki kiamodo yetikuaga todoga yakorogwa moyo. Bwana asifiwe.
Leke juge nigekendo kinene gukorwo ndina ask of Ben haha theine waitura riana nyukie akinyagithetie maguru make guko ni uhoro wa fata muno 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 na ni uhoro ngenaire muno na ngauga ngai amurathime na muturie ni tondu wa cieko ciatha iria ekite ona inyu mungirora kuria tv ni cianyu ni murona cieko ciatha akaheana migunda akaheana kifikifi akaheana irio ni ateithetie andu muno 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 theini wa bururi wa Kenya koguo ni wega tondu ari kuku na nyuki na ni muramurona maitho rekei tumuhurire ruhiru wega muno theini wa ritwa ria Jesu upatie Bwana makofi mazuri adu na nyuki theini wa ritwa ria Jesu reke tukwire askofu ni tukwendete muno na adu na nyuki ni makwendete reke juge hari atori theine wana nyuki turi na JCM Jesus Compassion Ministry na gwada kukukaribisha theine wana nyuki JCM tuko wapi sikiliza vizuri kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiulizia ni wapi na kutana na watu hapa na nyuki wananiulizia ni wapi sasa nataka kuambia ni wapi tuko sasa tuko hapa stadium next stadium tuko na kanisa kubwa sana la JCM hapa na nyuki kwa hivyo wewe ambao unahudhuria online nataka kunyang'anya askofu watu wa online wakuje kwangu askofu nataka nikunyang'anye hiyo amekubali kwa hivyo kama amekubali ni hivyo watu wa nyuki mliokuwa online sasa tuko na nyuki JCM under pastor Benjamin and the senior askofu wetu bishop Ben pale stadium kuja hapo Sunday hii katika jina la Yesu Kristo tubarikiwe pamoja Karibuni sana, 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 sana. Asante. Thank you. Asante. Huyo anaitwa Pastor Benjamin. Yes. Na yule wako na yeye pia wanahudumu pamoja na yeye. Na tunashukuru. Mkienda mshikilie huyu mchungaji wangu. Na niko kaa kumrora. Na kedamu ile, aka kani dhali ikia. No ginyake ikobe. JCM, TJCM, etale na ikobe. Nema? Etikuo. Nekitha tumia alema tigiro ni adhuri yao. Tao niyo na ananyuki. Na siana ile sia tigiro ni asiali asio na astumia na adhuri ya koropio makona kodogo wagothie kurira kana tiguo na hiyo ndio injili ambayo tunaita the compassionate gospel na hiyo ndio injili ya Bishop Ben si ndio ni wakati wa pastor agawane sadaka na washirika wake si ni ukweli chunga gari bro sawa sasa nataka mnataka kusalimiwa na Reverend Joy Ini atumia ati, hee. Tiro duki mwedete, wede. Reverend Joy akusalimie. Tafadhali, bro, si usimame pale vizuri. Ono kenywa ni okume nyane toli yuka. Duki toko kekivi yako, todule. Dukume nyane kori yuko. Ono kone koinu kokoinu kakana. Ajo hina ruwebo niwe, situ wana kate. Waiwa ruwebo, uhole rahu, baba. Uhole rahu. Reverend Joy yako hapa. Si awasalimie. Niki. Adhuri ya huku hudhira jimaitho hika kanua. Nini. Haha neo hona gira adigana. Watu wananyuki. Bwana asifiwe tena. Sisi kama JCM TV tumeletwa huku na Raha Premium. Raha Premium iko na products tatu. Kuna Joymax, kuna Raha Kafagara na kuna Raha Ungangano. Mnazijua? Sasa nataka niwaombe mkoe mna support Raha kwa sababu pia wao wanakuja kanisa wanatusaidia kupea wale ambao wana chakula huko kanisani, si ndio? Na huku supermarket mkiingia supermarket zote, hiyo unga inauzwa kwa bei nafuu. Tuko pamoja. Kwa hivyo tu support Raha na muendelee kusupport JCM TV. Tunawapenda sana. Tuonane Sunday. Wonderful. Asante. Adona nyuki muri aduega muno. Na tuendelee kushirikiana na zaidi tueneze injili ya huruma na utu. Hiyo ndio injili ambayo Yesu Kristo ambaye ni Mungu na ni Bwana wetu na Mwokozi wetu aliihubiri. Aduma igua na gereza. Na adumereri noino. Ukana etikire ningi wihunirie urari ugithukia maundu na neighbor material nake ciana ciori ugitarukirwo ciakuciurie diro nginya mangi agimwikirage itoini
na siana sia neighbor itire kidu eh adwa na nyuki mutikana tegira kuigwa kana gaitura nigakinya max magana mana mucoke mukerorere no cio ni wenda gitari uri ungika murigita rucio ile tiguo hiyo ndio injili ambayo kanisa letu la JCM huwa tunahubiri zaidi ya kwenda binguni huwa tunahubiri watu wapendane na watu wahurumiane ile tiguo mara maitu mara license ndio na meha kuiguthira nono ginya haha atumia atatu maruge gima e na mutumio yo guithirania yake na dagika ithano ithirane na dikage ikage ihi dikage ihi aya gima yakapagara aruge wega ithirane na dagika ithano asoke ameihure gathanine amekumbite wega ihane wega eko ino kamusi na girigire na mutu ya yeah? Ashoke na arume agia tatu nguo ya mari ya gimeo ya aruguo uri okuni na mbere ainuke na ngiri na mutu akato tiga no horozio e yeah? Le mutu mio le kore itike ati no aruge gimana reka ithano ne he aya ketuo yoyo na tuo e oyo uina una bura na tuo e ugi e yeah? Ketua yoyo basi, oka, kaji mulia datu.